Wada. I'm back again to the kama kawa idangu mtoto mwenye asili yake likizidi kurindima taratibu ndani ya Garo Visits Road katika 18 episode. Wanaambia kwamba sina wasiwasi sasa tunasonga mbele zaidi na pia tunazidi kurindima kama ifutavi. Yeah, ikiwa ni katika chuma kikali kabisa kiapa tukisonga mbele zaidi. Vipi sasa? Kuhusiana wapambaraji wa miaka 20 iliyopita. Mtaramambere kwepo. Ambeni msuperiori Makai, please Makai Night. Pamoja na mwana mama mbere to Azami. Tupo katika story ya miaka 20 iliyopita huko nyumba. Maraki sasa tunasonga katika hiyo hiyo story ya miaka 20 iliyopita huko nyumba. Ili tuweze kutoka sasa na tujue kuwajikwaje. Na turudi sasa katika karne ya sasa. Yani baada ya miaka 20 sasa. Ndio hivyo tunasonga katika chuma kikali kabisa iki hapa mtaramu wa Kita Garo Visits Road. Yeah, kutoka ndani ya nyumba za Karo Budani tunaitwa Dif Media. Basi sasa tucheki kwa njia ya WhatsApp kupitia 0745048372. Tunapatikana 24 hours yani masaa 24. Tunapatikana ukihitaji vigongo vyetu vyote safi na pia vile pale vigongo vyote vikali vikiwa ni latest kwa bei nafuu kabisa. Vinapatikana katika channel yetu ya YouTube pia kwa kuandika DF Movies. Pia ile pale ya ukweli kabisa. Ehe, inaitwa DF Media Movies. Lakini pia ipo channel ya nguvu inaitwa DJ Savo. Hizo ni channel kaza wa kaza ambazo sisi hapa tunatoa movies tukali zote za ukweli. Alafu bila shaka ka Savo DJ katika microphone nazidi kurindima taratibu kama ifuatavyo mnanifahamu. Katika dubwana la kazi kabisa kama ile hapo. Chuma wanakita Garo Visits Road sasa tunasonga kama ifuatavyo katika 18. Hipo. Sasa naambiwa jamaa aliamua kuteketeza nzi ya rasma gari. Akaambiwa acha usifanye hivyo. Aisebora mdogo alichinjwa pale pale. Aisee. Alikuwa na roho moja kali sana tena ya kikatili, alikuwa anahitaji yeye ndo amiliki Golden Knight. Sasa binti Azami wakati huo kumbuka alikuwa anasema kitu kimoja kwamba anamhitaji mmoja. Aisee. Mmoja mwenye nguvu. Mina arega miete nai nda. Sasa binti kwa wakati huo maana alikuwa anaona mshimoshi fulani hivi kiingia katika umbile ile hapa la Golden Knight, alafu ghafla Golden Knight akatoa machozi na machozi yale pale fulani vya ajabu. Maana mama kayakamata ni nguvu fulani hivi wanazita veri. Mara kisa anasema nimeweza kuunda kila kitu wazani. Uko hapa kwa sababu gani? Mama tazama. Sorewa. Naona hata mimi. Dark matter ne. Anasema hii ni dark matter eh? Umwezaje kufahamu? Nipatie mimi mama. Chalo.
wewe upo katika njia yangu. Sasa binti akapeleka vitu hivyo. I say mama alishindwa kuvizuia. I say very mkuta. Alimuita Azami. No. Alimuita Azami. Taram sasa hapa alikuwa anapambana vikali tena kwa kasi ya hatari. Alikuwa amekamata upanga. Anataji kumiliki Golden Knight. Naenda kulinda sasa ulimwengu wa birada mwaka wili. Naenda kuwa na nguvu na kuwa ni maka inaiti. Garo sasa ni ya kwangu. Garo ammo is mine. The Garo ammo is mine. Au the ammo Garo is mine. Sasa isari mkita mtu upanga. Yama likuwa na roho moja mbaya sana tena mbaya ya kikatiri. Isari teketeza wenzio asiyekuwa ratia wa kutosha. Tero wa kutosha, aliteketeza wengi sana. Inatosha. Namba 13 umeshinda. Now kabato upanga. Upanga wa Garo ili uweze kuwa ni Garo mazimu. Inua upanga na uweze kuita Golden Ammo. Iweze kuja upande wako. Taramu akaona kweli ameshinda. Aende kairu upanga ili Garo Ammo iweze kuwa ni ya kwake. Akawa anajongea taratibu kwenda kuichukua hiyo hapo. Kuchukua hapo upanga. Blade of Garo. Golden Knight. Sasa mtaalamu alikuja moja kuzuti mpaka hapo. Inabidi awezi kuipata hii zana. Pidi achomoe upanga baada ya kuchomoa upanga. Basi mambo yataenda vizuri tu. Bila wasiwasi wote. Kutaka kunyanyua ngolo. Oh, goma itoki mzee. Yafua goma bado haitoki unaambiwa. Futa. What? Ikawa utata. Shika mikono miwili upanga utoki. なぜだ。なぜだ。なぜだ。動き力。あの男ではなぜだ。また新たに100人を集めなければ。なぜだ。俺もやめるしんでかね。 Upanga ulimkataa. Kaambia kwa nini sasa? Baada hapo, mjomba. Kuna nguvu ambazo zilitoka katika ile pale Amos. Zikajia katika upanga bora mdogo. Baada hapo zikaingia katika mwili wake. No. Akora nguvu za ajabu. Zile zetu tunazita ni veil. Nyinyi watu nyi. Kuna deleki zenu wapuzi nyie. Katupa upanga. Gome kazuiriwa na mzee mwenyewe. Baada hapo mabinti nao pia wakaja kuongezea kinga. Ili da mzee asijezuhurike. Usiara soleria. Baba. Paripaso kia mbali kabisa pa. Watu walisambaratika wezi mini. Watu walikufa. Wow, vizuri. Ukasama ni mata. Mame. Umeone? Mama mwenyewe alikuwa amekwisha poteza maisha kitambo. Maisha yake hayakuwepo tena. Jamaa baada hapo sasa zile pale veils kazi zimetoka katika mwili wake. Ule wa yatta no ka? Watashi. Anasema sio mimi, bali ni wewe. Ni mwezaji. Anasema umetumia upanga wako na umechezea vizuri. Anasema nguvu kidogo tu za dark matter zimekusaidia. Inga kara mali. Anasema ni nzuri hii kutokana kwamba zinawezo kufanya nae pio kone vizuri dark metal. Soul metal. Arazama tumia sasa hizo hapo nafsi za dark metal. Zinaitwa soul metal za kusaidi. Kitaka sitere. Are. Kabinti karikuwa ni kadogo na kiole mbua karikuwa ni atari kwe. Garo. Datta arega daisuki na hito tachi wa saa.
Minna inga de. Arasema kila mtu ana wasiwasi kuhusiana na kitu hiki hapa kidogo. Asomi naitwa Kudua Zani. Na wewe pia? Kadua Zani. Naitwa Hagiri Shosesu. Hagiri Shosesu. Ndiye mtara mbeko sasa tuponae katika gimwili kumbe jina yake anaitwa Hagiri Shosesu. Unasito mada ikiteru mitai. Naona mmoja anaishi. Nafikiri yuko poa kabisa. Sasa mosugu shinjai so ne. Unaenda kufa sasa. Urushii? Unataka kufa na maumivu? Nakani shita agiokka. Asema niache mimi nikutore maumivu. Sihitaji. Sasa mtaram. 55. Wita kume ya msina taa. Wewa ureno nakama da. Nakama? Wele, anasema wene rafiki yangu. Rafiki? Ja, watashi ikune. Basi vizuri mene unduka zangu. Basi binti kabiri ya wezi kuduka zaki. Dogo li mwambia kwamba uyu ni rafiki yake. Basi kabiri ya muaki. Kashanga dark metal. Sasa baada yapo. Urembuwe jemaa. Akawa amemkamata rafiki yake vizuri tu kwa ajili ya kuondoka naye. Sasa sijui ra kwaje kwaje katika chuma kikali kiapo taram. Arasema I find you nimekupata. Sasa anaambiwa kile kipigo kikatembea hapo katikati. Baada ya miaka mingi sasa kwa imekwisha tokea. Yeye kwa miaka mingi kidogo imepita. Baada ya kuwa watu wao hapo kutara. Mwambia sasa ni miaka 20 imepita. Wasi ni kadui ya zami. Arasema unataka ulitumie eneo hili hapa sasa. Ndiyo retaji nilitumie. Ni kwa sababu ya watu wengine walikusha poteza maisha hapo nyuma. Basi mimi nitakuwa na wewe kuweza kutazama mchezo huu hapo ambao utakuwa unauchezesha kwa wakati. Omar Kisanga sasa chopo mtaram baada ya miaka 20 sasa. Watu wao hapo wakaja kukutana. Binti ambaye wanamuita Kadu Azan pamoja na Hagiri. Hagiri Shosesu. Wakajaga kukutana tena. Na wakajaribu kukumbuka sana na kutazama kumbukumbu za mtu huyo hapa Hagiri. Alivyokuwa na wenzake kipindi hicho hapo cha nyuma. Vipi? Kuhusiana yule pale mmoja ambaye aliweza salia akiwa hai. Tutafahamu tu vitu kaza wa kaza. Sasa pia pale huyu hapa Golden Knight. Kumbe game hii hapa ilianzaga miaka mingi sana. Iliyopita huko. Anasema sasa inabidi tuweze kumaliza kila kitu tujiandae kwa ajili ya kumalizia mpango mzima. Maraki ndio hivyo sasa. Binti ambaye wanamuita Azami aliingia katika swala hili hapa na kucheza katika game hii pamoja na mtu na mtaalamu mwenyewe. Yeye ndio ambaye alikuwa ndiye mchezeshaji ambaye anaweza kucheza. Anasema sasa Dark Metro nataka nizione na nione nguvu zake jinsi zilivyo. Baada ya kuwa mambo yote hapa alikwisha kutokea kipindi hicho hapo chapu nyuma. Taram alitaka kutengeneza sasa nguvu za huyu hapa Dark Metro. Kuzitengeneza. Mwana Kisanga sasa. Ambazo hizi hapa nguvu zinatengenezwa na pia zinatumika na yule pale Golden Knight. Alafu kitu kimoja kinapatikana ambacho kinaitwa the dark metal. Dark metal mwenye nguvu ndio wanavyosema wao. Ambaye dark metal yupo mwenye nguvu atakuwa ni hatari kweli. Na jamaa anahitaji mtumie mtu Hagiri Shosesu. Hagiri Shosesu Isack sangari kizito warangu. Sasa tunasonga mbele zaidi sasa ikiwa ni katika 19 episode ndani ya Garo Visas Road. Kama kawaida yangu mambo kama ifuatavyo tutajua vingi tu. Wada!